Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Castle TV, na kwa wakati huu nakuletea habari kebe kabisa nzuri kutoka katika makanisa yetu ya Kipentekoste. Leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2025 kulikuwa na mkutano mkubwa kabisa pale PAGT Makongoro jijini Mwanza, Tanzania, unaojulikana kwa jina la Assembly. Yani ni muunganiko wa makanisa baadhi ya Kipentekoste. Mambo mengi yaliyojadiliwa pale ni kuhusu kuinuliwa kwa watu wote. Pamoja na hayo, wachungaji wengi walihubiri kwa zamu zao na kutoa ujumbe wanasema nini juu ya kazi ya Bwana. Na huyu tunayeanza naye si mwingine bali ni Ndozi Amos Maboko. Alikuwa na haya ya kusema. Mimi ninaitwa mchungaji Ndozi Amos wa kanisa la PAGT Kisembe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pia mama mchungaji naye pia alinuka ilipunge hata mkono naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unapoangalia, nikiangalia wakuu wangu wa dini walioketi mbele, elimu imekaa, kuna diploma zimekaa hapo, kuna degree zimekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wako vizuri. Masomo yote tunayokwenda kufundisha, viongozi wetu wametulia, wakiamua kukulisha unakula unashiba. Lakini sasa mimi ninajiuliza asubuhi ya leo, sasa kama nimewekwa mbele ya maprofesa, nikasema nini sasa? Lakini nimeaminiwa niseme mbele ya maprofesa. Haleluya. Sasa inabidi kumsihi Mungu kweli kweli. Maana kama utamsihi Mungu, Roho Mtakatifu awe na wewe, kuna hatari ya kushindisha watu njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo tutaenda kumsikiliza Emmanuel Magingira, naye alikuwa na haya ya kusema. Sema tena maombi. Ni moja ya kitu ambacho ni silaha na muhimu katika kuleta mabadiliko na matokeo katika jambo lolote ambalo linatakiwa, hasa la kiroho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pasipo maombi chochote hakiwezi kufanyika, kwa sababu mambo yote unayoyaona yamebebwa ndani ya maombi. Haleluya. Maombi ni kwa apply. Ni kama mtu anayefanya application, anatuma maombi kwa mkuu. Sasa katika maisha ya kawaida tunazo falme mbili. Sema amina. Ufalme wa kwanza unaitwa ufalme wa nuru, ambao ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa pili unaitwa ufalme wa giza. Sema amina watu wa Bwana. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa ujui, falme zote hizi huwa zinafanya maombi. Wanaoabudu mapepo nao wana muda wao wa kuomba kwa Bwana wao. Ukibisha nitakupa mfano mdogo sana. Sema amina kama tuko pamoja. Ipo mingi mno kwenye Biblia. Mimi nitakupa mmoja. Wangapi wanakumbuka tukio la Elia? Nyosha mkono. Sema amen. Elia alipofika mahali akakasirika, akasema sasa imetosha kuyumbayumba imani hii. Sema amina watu wa Bwana. Sasa tunataka ijulikane ni yupi Mungu wa kweli kati ya Mungu bahari na Mungu wa Israeli. Moja ya kitu kilileta badiliko. Sema amina watu wa Bwana. Sema kwa sauti moja. Sema maombi. Lakini baada ya hapo tutaenda kumsikiliza tena mchungaji Paulo Elijah, naye alikuwa na haya ya kusema. Huyu Yesu atakuhudumia. Bwana asifiwe sifa. Huyu Mungu atakuhudumia. Usifike wakati ukavunjika moyo. Isifike wakati ukakata tamaa.
na Yesu akatazamana. Petro akajua leo tumeisha, leo tunakamatwa. Wangapi walikuwa wanaweza kuenza kodi? Enza kodi ni watu kamatwa hapo. Nikawekwa ndani. Na kitu nisaidie kwamba walikuwa hawalipi jina kwanza. Yule aliyekuja kunidhamini akaniambia sema unaitwa Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipotoa ile kodi akasema Daniel, nikasema naam. Nikatoka na natoka tu ile gari ya polisi ya kupeleka watu Butimbe imefika. Bwana Yesu asifiwe. Polisi ya polisi ndicho kilichotokea Bwana Yesu. Wako na Petro. Hawana hela. Lakini nataka nikwambie kwamba haijalishi huna hela, haimaanishi kwamba huna hela. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Bwana anayetoa majibu wakati wote. Biblia inasema akamwambia Petro, usiwe na wasiwasi. Jambo hili linakwenda kulimaliza. Nenda ukatupe ndoani. Samaki atakayezuka mara ya kwanza, angalia mdomo wake, chukua ukanipe kodi yako na ya kwangu. Biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tutaenda kumsikiliza mchungaji Margaret Arwochi. Naye alikuwa na haya ya kusema. Wewe hapo ulipojiamini tu kwamba amekuona, amekuokoa, amekuita, ndiye anayetenda kazi ndani yetu sisi sote. Sasa shida ni nini? Kama yeye ndiye anayetenda kazi kama mwajiri wetu mkuu na vitengo vyote ambavyo ametutuma sisi, kumbe hatuendi peke yetu, tuko pamoja naye akitenda kazi ndani yetu kama Mungu mwenye ofisi na mwajiri. Shida ni kitu gani? Umefika 11 mstari wa 7. Kamata sana mstari wa 7. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho, kwa kufaidiana. Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa roho huyo apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo roho yeye yule. Kumbe apendavyo yeye. Mstari wa 9. Mwingine imani katika roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya. Katika roho yule mmoja. Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza. Sasa hapo ndipo tunapopotea. Kijana wangu naye niangalie. Hapo ndipo tunapopotelea. Si umeona karama hizi ni mbalimbali. Mwingine ni miujiza, yani yeye ulikuwa huwezi kunyanyuka, unanyanyuka. Wamekata tamaa, unakufa, unapona. Tambua siku ya leo kwamba huyu amegawiwa hiyo. Lakini anayegawa ni Mungu Baba mwenyewe katika Roho wake Mtakatifu. Mwingine yeye ni imani tu. Yeye kwenye miujiza huko yeye hayupo. Akugawiwa. Mwingine ni hekima. Baada ya hapo basi tulienda kupata maombi mwishoni, na pale ndio utambulisho wa viongozi ulifanyika kwa wale ambao walikuwa hawajawahi kutambulishwa toka wachaguliwe. Wapo Yohana Kastori Daudi. Endelea kutazama Castor TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mungu akubariki. Nikwambia baada ya kikao hiki ni kazi. Muda umeendelea sana. Usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia. Nasikia watu wa Mungu. Nakumbuka mhubiri mmoja aliitwa Smith Wigglesworth, ni wa Uingereza. Aliendelea kupiga magoti na kuomba, kupiga magoti. Mungu akamwambia hivi, nimeshakutuma, ondoka. Nenda waambie watu kwamba karibu narudi. Nenda watangazie. Omba, ukimaliza kuomba nenda kazini. Wigglesworth ni wakasikia akaelewa. PhD kusafari.